Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuzungumza katika hii mada kuhusu aya kubwa katika alama za kiyama zilizotokea, ayatul idrak. Wengi hawajui maana ayatul idrak nini. Jua kupita mwezi, jua ku overtake mwezi, na sababu ya miezi kufura, na sababu ya jua mwezi kutimia kabla siku zake. Hii alama kubwa katika alama ya kiyama nitakuja kuelezea katika hii video clip, ni wafafanulie aya na alama kubwa katika alama kubwa za kiyama zilizotokea. Katika ilmu al-falak inajulikana kwamba mwezi unapozaliwa, kila mwezi hukutana mwezi na jua uso kwa uso, ikaingia katika giza. Na baada hapo, baada masaa 12, mwezi uchomoza upande wa mashariki. Baada kutoka katika mahak, mwanzo inapambana na jua uso kwa uso, inaitwa mahak. Na baada mahak ndo masaa 12 baada yake inazaliwa mwezi, ndo inaanza tarehe moja mwezi kuchomoza au mwezi kuandama. Inaingia katika mahak mwanzo, na baada mahak uchomoza tarehe moja, na kadhalika ikaendelea mpaka mwezi kutimia tarehe 15. Lakini kilichotokea cha ajabu na kinyume na hiyo inayojulikana ilmu falak, kuanzia Imam Mahdi kutangaza da'wa yake kwamba mwezi huzaliwa kabla ya mahak, kabla kupambana na jua. Inapambana na jua ikiwa mwezi tayari ushazaliwa, na baada kuchomoza ndo unaonekana kwamba huu mwezi ni wa tarehe 2 ama tarehe 3, kwa sababu mwezi umezaliwa kabla ya iktiran, kabla mahak, kabla kupambana na jua. Na inapopambana na jua huwa tayari mwezi ushazaliwa, na inapochomoza inaonekana ni tarehe 2 ama tarehe 3. Na haya aliyotanabaisha nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kama katika alama kubwa za kiyama ni mwezi, miezi kufura. Masahaba wakauliza maana ya miezi kufura ni nini, akawaeleza kwamba huzaliwa mwezi ukaonekana, watu wakasema huu mwana wa siku moja ama wa siku mbili. Na haya yote yanasababishwa kwa sababu ya mvutano baina kaukabil adhab na hii ulimwengu wetu, asayar an-najmu at-tariq sijjin, ambao inavutana na ardhi yetu, na ndio inasababisha idrak, yani mwezi jua kupita mwezi. Ayatul idrak katika aya kaunia, aya ya kiyama kubwa ambao zimeonekana, na yote inasababishwa kwa sababu ya kaukabil adhab. Na hayo yote ameeleza Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani miaka 16 iliyopita. Kwa hiyo naomba mwingie katika website ya Imam Mahdi, musome bayana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.